kutosha nchini huenda ukatatuliwa. Hii ni baada ya wakulima wa mahindi katika ukanda wa kusini mwa bonde la Ufa kuanza kunena kwa matumaini kuhusu mwelekeo wa mazao ya mwaka huu. Katika kaunti za Nandi na Kericho, hali ya mahindi mashambani inajieleza. Majani ya kijani kibichi yanaashiria neema inayowapa wakulima matumaini mapya. Miezi iliyopita ilikuwa na maswali mengi, lakini sasa jibu linaonekana shambani. Samuel Chuma, ambaye ni mkulima wa mahindi anayemiliki ekari 50 katika kaunti ya Nandi, anaeleza kuwa hali ya mimea inaonyesha mazao ya kutosha. Anataja mpango wa serikali wa mbolea ya ruzuku na pembejeo zilizoboreshwa kama sababu kuu ya mafanikio haya. Mimi ni mkulima wa mahindi, nalima ekari 50 ya mahindi. Na vile mwaka huu iko, natarajia mavuno mema kuliko mavuno wa mwaka jana. Sababu ni kwamba tulipata mbolea safi kutoka serikali. Jambo la pili ni mbegu ni high quality mwaka huu. Katika kaunti ya Kericho, wakulima wadogo wanaeleza kuwa hali ya mahindi katika mashamba yao ni tangazo la mafanikio kwao. Matasamio ya kuvuna kwa wingi yamejenga moyo na kuwawezesha kujipanga. Susan Rotich, ambaye ni mkulima mdogo kutoka Kericho, amekumbuka jinsi walivyopokea mbolea gushi mwaka uliopita iliyozua hisia miongoni mwao, lakini mwaka huu anasema kunawiri kwa mahindi ni ishara ya neema mpya. Mwaka huu sio mbaya sana, mahindi imeiva kabisa mzuri sana. Tunatoa mahindi kabisa kwa shamba, hata imeweka hata 2 ama 3 hivi. Mbolea ndio imebadilisha hiyo mahindi kabisa ikuwe green kama hii, sio mbaya kabisa. Miaka mingi kabisa sijawahi kuona mahindi kama hii kabisa, lakini mwaka hii mahindi sio mbaya sana, sio mbaya. Tunafuna mahindi kabisa kwa shamba. Hata hivyo, licha ya kile wanachotarajia kufuna, wakulima hawajasahau changamoto iliyowakumba miaka iliyopita: bei duni ya mahindi sokoni. Wanaiomba serikali kudhibiti soko ili kuhakikisha jitihada zao zinawapa faida. Ni ombi langu kwa serikali, watu saidie sisi kama wakulima kwa mambo ya bei ya mahindi. Tunaona bei iko chini na hali ya gharama ya maisha imepanda juu. Mambo ya dawa iko juu. So tunaomba serikali kuwa at least wangetufanyia at least 5,000 na above kwa gunia moja. Waongeze bei kidogo kwa hiyo mahindi kabisa, kwa sababu iko chini kabisa, bei iko chini. Serikali atusaidie kwa sababu tuko na watoto kwa shule. Tunategemea hii mahindi kabisa kwa shamba. Kwa sababu tumepata mazao mazuri ya mahindi, itupatie bei mzuri ya mahindi, angalau tupate ya kulipa school fees na kujitosheleza kwa mafamilia zetu. Wakulima sasa wanaeleza kuwa iwapo mikakati iliyopo itadumu na msaada kwao utaendelea, changamoto za ukosefu wa chakula cha kutosha zitabaki kuwa historia. Tunasikia kwa redio njaa, umuhumu, tunasikia njaa, lakini leo tunatoa mahindi kwa shamba. Njaa itaisha sasa katika Kenya yetu. Mazao ile tunatarajia ni mazao nzuri. Na mimi nataka niwahakikishie Wakenya kwamba tutamaliza ukosefu wa chakula. Katibu mkuu wa kilimo Paul Rono naye alitoa hakikisho kwamba serikali itaendelea kuwaunga mkono wakulima kupitia mikakati ya kisasa na sera zinazolenga kuendeleza uzalishaji. Wakulima wa Kenya, nimeona itakuwa na pamba harvest. Ukitembea Kenya mzima unaona mimea imejaa kwa mashamba. Tusaidiane wakati huu, tunaona mimea ni mzuri, mbele ni sawa, check stores.
Wakulima wanaelekea kuvuna kwa wingi, lakini tumaini lao la kupata faida kutoka kwa jitihada zao linategemea mikakati ya serikali kudhibiti bei na kusaidia soko. Kiplagat Collins, runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Kericho.